huyu ni karani karani hapa. Huyu ni chairman wa wazazi wa watoto walemavu Kenya hii. Na leo nimekuja hapa kuongelea maneno ambayo yalitendeka Nairobi. Maneno ya aibu sana. Maneno ambayo yamenigadhabisha. Maneno ambayo nashangaa viongozi wa Kenya wameelekea wapi. Tumeangalia jana tukaona walemavu wakipigwa pale wanapotetea haki zao. Tunashangaa Nairobi inaelekea pande gani? Sakaja, mbona unadhalilisha walemavu? Kama umeshindwa kukaa Nairobi na maskini na walemavu, waambie waondoke. Tuko na kiongozi wetu ambaye atatushughulikia. Tuko na kiongozi anaitwa Eric Omondi. Eric Omondi ameshughulikia walemavu, anashughulikia maskini. Kama umechoka, umesikia hautaki maskini na walemavu Nairobi, waambie. Tunaweza pia sisi tafuta kiongozi wetu. Sisi tulikuchagua tukikupenda, hawkers walikuchagua wakikupenda. Walemavu uliwaingiza box, ukawaambia vile utashughulikia haki zao. Saizi jana wanakuja polepole. Nani anapiga mlemavu? Ni nani kiongozi ambaye akona akili? Anaweza piga mlemavu kweli? Nalilia walemavu kweli? Walemavu wanathalilishwa Kenya hii. Na mimi kama chairman wa wazazi ambao wako na watoto walemavu, nasikia uchungu. Mimi ni kiongozi, kama human rights activist, tunasema this is wrong. This should not be happening in a country like Kenya. Sasa hivyo tunashangaa sana. Sakaja, kama umeshindwa kuongoza Nairobi ikiwa na maskini, ambia Eric Omondi, kiongozi ambaye anajua shida za maskini, achukue uongozi wa Nairobi. Kwa sababu wewe ni kama umeshindwa kukaa na walemavu Nairobi. Walemavu wataki kuomba, walemavu wanafanya kazi yao ili wapate mkate wao wa kila siku, lakini wewe unataka kuwapiga. Hiyo kitu ni ambayo kitu imenikasirisha sana, na naomba viongozi wote wa kuja wakashifu hii maneno, waikashifu kabisa. Kwa sababu ni mambo gani haya yanaendelea kwa nchi ambaye tumekuwa tukiendeleza kila siku haki za walemavu, na tumekuwa tukifanya vizuri zaidi, tena tunataka kurudishwa nyuma? Tumekataa. Tunaomba kiongozi ambaye anatetea maskini na walemavu aje aongelee haya maneno. Eric Omondi, ongea hii maneno, ongea hii maneno, usaidie hawa watu. Ulisaidia ule mmoja ambaye tulimchangia na alisaidika, tunaomba utusaidie. Tutachangisha kila siku, lakini tunataka haki zetu. Tunataka tupewe nafasi za kufanya biashara, tunataka tupewe nafasi za kufanya biashara yetu kwa heshima. Na wewe Makarena, tunakuomba, umesema unatetea walemavu, sauti yako iko wapi? Hatukusikii. Wewe ni kusema umejengea watu manyumba Meru, sijui umefanya nini, na kuongea lugha ambayo si nadhifu. Tunakuambia wacha kutumia lugha mbaya unapoongea. Na wewe Choi, sijui unaitwa nani wewe ambaye uko Amerika, heshimu walemavu. Kwa hivyo tunasema hivi, tunasema leo hii, tunataka kutoa a very strong statement, tukikashifu kitendo ambacho kilifanyika jana. Mimi kama chairman, mimi nasikia uchungu ya mzazi kwa sababu ya vile mambo inafanyika. I'm the chair and I'm also a human rights activist. Tunasema haya maneno yakashifiwe. Kama umeshindwa na maskini na walemavu Nairobi na mahoka, peana uongozi. Eric Omondi, chukua uongozi, saidia walemavu na maskini. Shukrani.